Mbali na hayo ni kwamba bunge la kaunti ya Kwale limeanza kujadili mswada unaolenga kukabili visa vya dhulma za kijinsia ili kulinda haki za watoto na wanawake. Kulingana na mjumbe mteule Triza Muoki, mswada huo unapania kuiwezesha serikali ya Kwale kujenga vituo maalum vya kuokoa waathiriwa wa dhulma hizo. Mashirika ya kijamii yakiongozwa na shirika la Coalition on Violence Against Women yanataka mswada huo kujadiliwa na kupitishwa haraka ili kukabiliana na mila na tamaduni ambazo zimekuwa kizingiti katika vita dhidi ya dhulma za kijinsia. Nina uhakika hiyo bili inapita kabla tuende risesi mwezi wa saba. Kabisa. Kabla tuende risesi mwezi wa saba. Lile bunge lilopita nilikuwa mwenyekiti wa hiyo kamati, lakini kwa sasa nimehandover kwa dadangu Rachel. Rachel, tuko pamoja na kina mama wote 9-10 tukiongeza na nipa majirani. Hiyo bili kabla mwezi wa saba inapita. Kwa sababu gavana ni mama. Mbali na kuwa inatuongesha, inatupea mwongozo, inatupatia pia ile kitu inaitwa budget policies, or rather budget influence. So utaona hapo nyuma maswala ya gender ama maswala ya jinsia hayakuwa yanapewa fedha nyingi ama hayakuwa yanapewa mgao wa kutosha, kwa kuwa yanaangaliwa tu ni maswala hivi hivi. So hii bill itakuwa kama hiyo mwongozo ya kupeana allocation ya pesa, na iwapo pesa itatokea ndio tutaweza kuwa na activities nyingi ambazo tutazifanya kuhusiana ili kupigana na hili janga la dhulma za kijinsia. So ningeomba tuwe na ushirikiano mzuri kujaribu kupunguza hizi kesi katika jamii zetu. Tutumie hizi ofisi ambazo ziko hapa, na hizi ofisi zinapenda jamii. Na sisi kama shirika hatufanyi kazi peke yetu. Tunasema kazi ya mama, kazi ya mtoto, kazi ya jamii, si kazi ya mtumo. Ni kazi ambayo inahitaji viongozi wote waje pamoja tuweze kutafuta suluhisho. Taarifa nyingine zinaarifu kwamba kaunti